Wah. Yoke mwenzangu waambie triki sana. Yaani nimekuwa nikipiga maraundi tu Kenya sijafika Naivasha. Ndio maana nimesema leo siwezi kuja hapa bila zawadi yenu. Nimetoka juzi Mombasa na nikaamua leo nawaletea zawadi mbili. Moja Kiswahili, nyingine maua. Tuanze na maua. Umesikia hata hii ndio cash crop ya huku ni kweli? Kwa so, nikitembea Naivasha hata si lazima nibebe pesa. Sababu pesa ni maua. Tuko pamoja. Sasa hii nilijaribu kupea mtu Valentine, akaleta kierere, oh, ati anataka maua, oh, za sijui plastic. Nikamwambia utajujui. Nikamwambia nitamuaibisha nimvilishe kwa TV leo. Natafuta mtu leo saa hii. Nifilishe. Unaweza kuwa na two feelings tumebaki mahali. Nani hapa na two feelings mahali tumvilishe saa hii? Nimeona watu wakiproposiana hapa kuja nikupokee. Kuja tu. Tumfilishe watu wa kamera murikeni vizuri. Nataka kufilisha mtu si unisaidie tafadhali. Basi. Hapo. Ruka haraka venye unarukanga maboyo wako. Ah, niliona amefanya hivi nikufilishana hapa. So ujifanye tuko pamoja. Sababu ilikatari. Watu wa kamera. Hashtag from Naivasha with love. Nesikie maua. Haya sasa. Enda ukae sasa. Ha? Hati ni bibi ya watu? Asafa mrembo. Pia huyu wako hapo nyuma. Geukia mwenzako mwambie triki sana. Zawadi ya pili Kiswahili. Geukia mwenzako mwambie masara heri. Tajuaje mmetoka Mombasani juzi. Ha, masara heri. Ona anko. Wacha kuitika. Masara heri ni salamu. Salamu ya wamama. Usikii masa hapo. Tajua Kiswahili nini. Unajua nilikuwa Mombasa nikaona difference ya watu wa Mombasa na sisi vielele wa Nairobi. Mnatuonaga kwa TV huko tukiandamana tukipiga kelele, oh freedom, papa, oh we want freedom. Watu wa Mombasa pia kuna wenye wanakuaga na hiyo, lakini hawawezi enda kwa street kuandamana, wanaweza changanya polisi. Juu wanaenda hapo wakiandamania kuwapishana, wakisema twataka uhuru, twataka uhuru, twataka uhuru. Polisi wakuja waulize mnataka uhuru wa nini? Twataka uhuru wa kuwapisha baba. Kwa Mombasa ni wazuri sana, hata nimeona hapa wanajifunikanga kila hata nguo zao zifai kuitwa nguo, zinafaa ziitwe mazingira. Juu zinazingira kila mahali hadi wanaacha tu kadirisha kadogo hapa hivi. Unaambiwa huu ni harima, lakini ukiangalia unaona ha peke yake. Hawezi watofautisha. Si kama ture susiri kuintwa Nairobi, kako hata sitaki kusema. Unajua kitambo tulikuwa tunavaa tuskatu fupi, alafu kanatembea taoka kijaribu kuvuta. Siku hizi hawavuti chini, wanavaa kadogo, alafu wanavaa heels, zinawadanganya miguu imeingia ndani, skati imeenda chini kidogo. Wanatembea tao hivi, katop kamefika hapa, hadi kakikuja hivi unaona tu short coming. Unakaondokea tu juu utafanya nini sasa? Lakini warembo wa Naivasha nyinyi ndio mwisho. Yaani mlifanya diamond, chibudi chibude, simba akavukia mwaka huku. Warembo wa Naivasha da. Nisikia nyama ya punda ikisema sema. Kwa maana mmejibeba hivi. Yaani diamond na niko na swali. Mliahidi diamond nini akarudi Tanzania akakosana na Zari? Lakini sasa shida ya Zari ni moja. Harisikiaga, not all glitters is gold. Akaamua kuendea diamond. Sasa hii anamejua juu amebaki na platinum peke yake. Lakini najua hiyo siku ya Valentine watu wengi karibu watokwe, si ndio? Mkiogopa, katunga wangu hiyo siku pia naye alikuwa na kirere, karibu anitoke pia yeye. Hizo maua wanataka maua, wao wanataka nini? Wao wanataka kupelekwa. Ushienda kwa tikutrita au mrembo kwa restaurant kubwa. Kumbe ni setup. Unapewa ile menu. Unajua tukipewa menu hapo, venye mwanaume anasomanga menu,
na demu wake ni different. Wanawake wanasomanga menu vizuri. Wanaangalia chakula, alafu wanaenda kwa bei. Chakula, bei. Saa zingine chakula, naitisha bila hata kujali bei. Wanaume, tunakuanga watiriki, tunaanzanga na bei. Chakula. Bei, chakula. Bei, so unaona 800, 1500, 500. Unaangukia 50, ukienda maji moto. Asanteni sana Naivasha. Happy birthday, nesiki ukora birthday leo. Umegeuka miaka gapi? Ha? Ati 16. 23. Wee, 32 ama 23. Yukia mwazaka wambia tiriki sana. Sirei queen fulani. Ari sireki kwa maandamano. Akatuachia hii moja. Tafadhali, tafadhali, kama unamjua ama unajijua, tafadhali. Hii kiatu. Wararara. Hii hata uwezi jua ya right na left. Inahitaji Supreme Court. Walai. Hii inahitaji Supreme Court ikuambia ni gani kwa constitutional right. Huyo dem, akijima dem squeeze warara. Sasa hii ni nini sasa? Harafu, nyimu kieda kwa maandamano tafadhali, acheni vitu zinaweza kusaidia. Wajua sisi tunapitaga hapo mkimaliza, tukipiga sakas, tukitafuta mamari hapo. Saa tukaenda tukapata hii moja, hii itatusaidia aje. Mwenye hii gine, tafadhali TV iko wapi? Ulete hiyo kiatu gine hapa, hii gine inaimiss. Tufanyie biashara ama ni amna gani? Yes. So for similar person to say high heels. The heels have it. Yani mademu naweza aja atembea na kiatu hivi tau hivi. Na huyu demu inaonekana zip iko huku kando yeye alikuwa side chick. Walalalala. Lakini hawa tunajua dawa zao. Hata wakirigia machokora tao siku inafikaga. Hii, times tower inaagukaga. Unapataga demu tao kana temea gama gara sopa. Kana simamisha chokora, diva mzima. Sasa nisaidia gama. Sini ukweli basrequin. Wa. Ukienda kwa maandamano acheni kitu inatusaidia. Hii zingekuwa biri, ningepea mrembo hapa aende home nazo. Tunapiga sakas, ona vitu zingine tunaokota kwa akimkitoka kwa maandamano. Hii ni nini sasa? Huyu mtu alienda kununua hii dori, akaenda vizuri kwa duka, nipatie dori, akapewa. Akauliza unataka ya mtoto? Hapana. Ni ya nini? Ya maandamano. Tuliokota hiki, kuangalia vizuri, pia nayo ilikuwa imepoteza kiatu. But hii kitu, we unabahati sana umeokotwa na mtu akakuleta church show. Ugeokotwa na wale watu wakudanzisha watu tao. Mnawajua, wale unawapata hapo wanawanyanganya pesa hivi. Dorini ya mzungu, lakini inaimbishwa kanungo, kanungo, kanungo. Uzuri wa dori kama hii, unaweza ifanya kitu unataka. Sababu, for example, ukishika kichwa, inakuwa baunza. Ukishika hapa kwa mgogo, inageuka sponsor. Mrepo, shika sponsor. Nyi watu umeona venye tau kumetense squeeze. Hadi hata KICC squeeze, haiko attention venye inakuwaga. Iko tu imeacho na tension, unaipatanga Monday saa mbili, iko tu hivi. Inajaribu kuangalia kama anniversary iko poa. Anniversary nayo huko imekaza, imeangalia juu. Inafinya tu KCC macho hivi. Haitaki kuwaona wakifika. Warai tena tension. Adi afya center imekonda. Ndio maana siku hizi tumetoka afya center sasa tunawashiaga TV yetu. Archives. Nani amepita archives? Lakini zana walitucheza. TV haina sauti. Maandamano ndio inatusaidia juu. Tunaoraga picha kwa TV. Bila sauti. Sauti inatoka live anniversary.
Duru za kuaminika zinatoka wapi? Anniversary. Sisi hatuwezi enda kwa maandamano, tunayonaga yote hapo hivyo. Wakili, mtu kama piento hezi karibia maandamano. Unampataga hapo akiwochi hizo maandamano kwa TV amefunga macho hivi. Kimuuliza mbona umefunga macho, anakuambia anaogopa tia gasi. Maandamano ndio imezidi huku tao kabisa. Lakini nataka kuambia watu wanaandamana siri moja. Mbona wako hapo hivyo? Wanasema uhuru must go. Na wamesahau wako uhuru haiwe. Na wameiblock kabisa. Sasa uhuru atapitia wapi? Wanaandamana hapo, lakini hiyo maandamano kuna kitu ina lack moja. Tunakwala tunaona hizi vitu. Haina ile kitu inaitwa tua dadad jedaruri. Inaitao hivyo. Ile ya kama ni wanaume wawili, mwanamke mmoja. Ndio maana unapata kwa maandamano ni wanaume tu, wanaume tu. Hakuna juu wanarushiwa tear gas. Inafaa ikue tear gas mbili zinarushwa, shisha moja inarushwa. Tear gas mbili zinarushwa, shisha moja inarushwa, si ndio? Azarikiweni sana Nairobi.